Yani unatumia anga mafuta ya moisturizer? Ndiyo, mjini ni lazima. Unajua kuna vumbi na moshi mingi huko. Naelewa, ngozi yangu huchakaa sana. Kweli, unaonekana vizuri kweli. Na napendeza na vile umenyolewa. Mnyozi wako ni nani? Brian huko kwenye mall, ana ubunifu mwingi sana. Ah, fit. Na wewe Steve, unatumia mafuta ya moisturizer? Ulisemaje? Nisema natumia mose zengine nzuri sana kwa mdomo yangu. Inaitwa Serengeti.